Yo, karibu sana kwenye channel yako pendwa. Sasa kama bado huja subscribe, like na kucomment kwa sababu wewe ni mdau muhimu sana. So kwa wale ambao walikuwa wanadhani ni mastaa tu walialikwa peke yao, hapana, hata wale wadada wa mjini ambao wana umaarufu kidogo na wenyewe pia walialikwa, kwa sababu wengi wao wana mchango na hii TV ya Wasafi, kwa sababu kazi zao zinarushwa, lakini pia wao wamekuwa wakitumika kwenye kazi mbalimbali za Wasafi. So Rushaynah gauni yake ndio hiyo mtoto kuiona, lakini huyu hapa ni star mkubwa, ni Malkia Karen, na yeye alikuwepo. Ni mmoja kati ya mastaa ambao walipendeza sana kwenye siku ya Wasafi Iftar. So kama unavyomuona, unaweza ukachukua mshono hapo, mshono wake amazing, binafsi nimeupenda sana, na rangi aliyochagua pia ni nzuri sana. So nakuwekea pia na picha ambazo amepiga akionyesha mapozi yake mwenyewe amazing, na kuonyesha mshono wa nguo. Mshono na umbo ndio kitu ambacho amekizingatia sana Malkia Karen. Huyo hapo huyo Karen Gardner, amazing, amependeza sana, na kama vile Muislamu kweli vile na mapozi kidogo ya Kiislamu pia anayajua. So baada ya huyo kuna Tessy Chocolate. Huyu pia ni mfanyabiashara, lakini pia ni mdada ambaye ana mchango mkubwa kwenye Wasafi, kwa sababu pia na yeye amekuwa akifanya nao kazi mbalimbali hawa Wasafi. Kwa hiyo hii iftar na yenyewe ilikuwa inamhusu na akapata mwaliko, na kama unavyomuona mwaliko ameuitikia vizuri kabisa kwa kupendeza na vazi lake unique. Sio wengi wameweza kuvaa mavazi kama haya. So hizi ni baadhi ya picha ambazo Tessy Chocolate akapiga kukuonyesheni mshono, hereni vipi, ameenda yeye kwenye silver pale, amependeza sana. Kipochi on point, nguo on point, makeup simple pia amependeza sana. Yani alikuwa kwenye vazi la iftar kabisa. So wadada wa mjini bwana wanawakilisha vizuri sana. Nikwambie tu, manake hawa tuwaite warembo wa mjini, sio wadada wa mjini. Tuwaite warembo wa mjini kwa sababu wao wana nafasi kubwa sana, kwa sababu wengine wanatumika kama ma video vixen ambao wanasaidia kwenye kazi za wasanii, lakini Tessy ni mfanyabiashara. Yes, lakini pia tunaye Miss Tanzania wa zamani anaitwa Rosey Manfere, na yeye pia alipata mwaliko. Yes, ni mrembo huyu wa mjini hapa. Amevutia, ameshine sana. Na hii ndio outfit ambayo alivaa kwenye Wasafi Iftar. Muona mtoto mrembo huyo, tabasamu amazing, video nzuri, vazi amazing, amependeza sana. Muona mrembo mtoto huyo. Hapo alikuwa ndani ya ukumbi wa Wasafi hapo Superdome, ambapo ndio kulikuwa kunafanyika Wasafi Iftar. So hizi ni baadhi ya picha za Rosey Manfere, lakini hakuwa peke yake, alikuwa pia sambamba na marafiki zake, lakini mmoja wa marafiki zake ni huyu hapa Halima Kopwe, ambaye na yeye pia ni Miss Tanzania, ambaye alituwakilisha vizuri pia kwenye Miss World. So hii ni picha pamoja kati ya mamisi wawili, Rosey Manfere na Halima Kopwe. So hapo nafikiri utawaona hawa ni marafiki wazuri na marafiki wakubwa, wote walipendeza, mmoja akiwa na Muislamu, mwingine akiwa na Mkristo. So Halima Kopwe ndiye Muislamu hapa, na yeye alichagua rangi ya blue, abaya lake la blue safi kabisa, kitambaa cha kichwani ndio tumependa, hiyo headpiece nzuri sana ya gold and white. Amependeza sana kama ambavyo namuona, makeup marish kabisa, imemngaza usoni, amependeza mno. So Wasafi Iftar bwana, mastaa walikuwa wengi. Wengine ni underground mastaa, uwezo ukawajua, lakini wengine ndio hawa nakuletea hapa unawajua. So watu wengine ambao walikuzua headline ni hawa hapa wawili. Hawa ni Wakristo, lakini waliweza kuhudhuria iftar hii hapa. Huyu ni Priska Limo, ambaye sasa hivi amekuwa ni muigizaji, na yeye amekuwa akifanya vituko vya TikTok au ucheshi wa TikTok, akawa maarufu mpaka kufikia kwenye kufanya movie. Lakini pia yeye ni Miss Tanzania, ni mshiriki wa Miss Tanzania. Yes, anapenda urembo na ni mrembo kweli, na yeye pia alishiriki kwenye iftar ya Wasafi. Ni mzuri sana jamani Priska, kama ambavyo unamuona mtoto ametulia, mtoto ushungi umekubali, japo ni Mkristo, lakini alipendeza sana kwenye iftar ya Wasafi. So mdada mwingine ambaye alikuwa video vixen, mmoja kati ya Diamond, huyu dada kwa jina la Instagram anaitwa Mswaki. So kama ambavyo unamuona alipendeza sana, abaya lake la blue amazing, gold and blue, umependeza sana. Hizo glitters za gold hapo zimeongeza touch nzuri kwenye abaya yake, lakini pia kilemba kizuri chenye goldish kimempendeza kweli. Mdada mrembo mzuri sana. Ndani ya kamera za Wasafi zilimnasa kwamba na yeye pia alikuwepo
kwenye iftari ya Wasafi, ambapo pia kulikuwa kuna uzinduzi wa sabuni za Diamond Platinum ambazo zinaitwa Wasafi Soap. So hongera kwake kwa kwenda, lakini pia hongera kwa Diamond ambaye amezindua hizo sabuni. So aliweza kuwapa mwaliko wa iftar mastaa wengi na warembo wa mjini wengi, ambao wote waliitikia mialiko kwa kishindo, kwa kuwa walienda wamependeza kweli kweli. Yani kama vile ni Eid, kama vile wanaenda kusherehekea Eid, lakini hii ni iftar tu, yani jioni ya iftar au iftar dinner ambayo ilikuwa imeandaliwa special kwa ajili pia ya kutangaza hizo bidhaa. So kama umependa vazi lake na kuonyesha hapo, amependeza, ngoja akupe 360 umuone. Yes, very amazing, very classic. Mtoto mzuri huyu, na yeye pia kama unavyomuona akiwa ndani ya Wasafi iftar na kivazi amazing, abaya classic sana ambapo unaliona. Sasa mdada mwingine maarufu, mrembo kabisa, mwigizaji huyu anaitwa Karen Simba, na yeye pia alikuwepo kwenye nini, kwenye iftar, na hiyo ndio outfit ambayo yeye alivaa. Alivaa hilo dish dash, nafikiri linaitwa lenye rangi mchanganyiko, lakini kuna touch za weupe. Akaona mtandio wenye white and gold ndio ambao utamfaa kichwani, na kweli umempendezea sana. Mambo yalikuwa ni mengi, lakini amependeza. Yes, yani makeup nzuri sana. Makeup tumependa sana, makeup nzuri, na hata wewe mwenyewe unaweza kaisifia makeup yake ni nzuri mno. Lakini pia alikuwa simple, lakini amependeza sana sana sana. So mrembo mjini huyo hapa ni Karen Simba, na yeye alikuwepo kwenye iftar ya Wasafi. So na kuonyesha outfit yake na picha tofauti tofauti ambazo yeye Karen alipiga. Huyu ni Mkristo, lakini alikuwepo kwenye iftar. Kama nilivyokuambia, Wasafi inashirikiana na watu wote wa Kristo na Waislamu. So usishangae kumuona hapo. Huyu unamjua nani huyu? Huyu anaitwa Official Baila. Huyu ni designer wa Zuchu, na huyu dada ndiye ambaye ameweza kudesign vazi la Zuchu hili la orange ambalo amevaa leo hapa kwenye iftar hii. Ndio yeye ameweza kulidesign hilo vazi. So na yeye pia alikuwepo kwenye nini, kwenye iftar ya Wasafi baby. Sasa huyu ni Asma, na yeye alikuwepo kwenye iftar, na alikuja na abaya lake jeupe amazing sana. Ambapo aliwatagi kwenye ile abaya. Kwa unaweza kaenda kwenye page yake ukakuta tag ambayo alitagi sehemu ambayo amenunua abaya lake. Nafikiri kwa Rehma kama sijakosea. So huyu hapo Asma, naye alipata mwaliko na akafika. Lakini pia mwaliko huu uliwahusu kama vile Liu yule Masha Manyonyo, naye alikuwepo, japo kwa picha zake sijaziweka hapa. Hapa tunaye Mina Spartan. Yes, mrembo sana huyu dada, na yeye pia alikuwepo kwenye iftar ya Wasafi na alipendeza sana. Mrembo huyu hapa, yes, ambaye na yeye anakuwepo kwenye shughuli nyingi za mastaa, kwa sababu marafiki zake wengi ni mastaa. Hata yeye pia ni star kama ambavyo unamuona. Kama humjui basi ni wewe tu, lakini mimi na bwana ni msichana mrembo mzuri, ana yes, mzuri sana. So mdada mwingine ambaye na yeye pia alikuwepo alikuwa ni Vika Shera. Huyu ni mzazi mwenzake na Azizi Ki, na yeye pia alikuwepo, lakini pia ni mwigizaji wa tamthilia mbalimbali. So asante kwa kuwa pamoja na mimi. Subscribe, like na share the video.